Do not feel like that. How do you feel? Do not feel poor, Mr. Babu. At least to Zambia, I want to give you a man. Ukeka bwana ako tunapita na yeye kama umevaa maru unapita mbele yangu niangalie tutapita na yeye hata msipende watu hivi na wewe akinyi unasema aje mimi na feel very fine ukiangalia hapa mbele nimekuja hapa feel aje wewe tu nimesema ya kwamba mimi na feel very fine. Vijambeleisha mbubarita mimi nisukamami wakatuakera. Ya yes, siyo isu. Isu nikuwa vijana wakatuakera sikuze watu ikitu. Alafu wale wanyena wajaribu kwa udumia watu wako kwa buhusa kina George. Na inaniuma sana nikiona George alikuwa kastamba wangu na mbemwibu huku mashimaoni. Inaniuma sana na urefu yaku. Wewe, unyero mrembo. Wewe ni sugar mami, wewe pia ni wakatuakera? Wewe ni mashimoni. Mashimoni? Wewe unasema nini kuhusu vile huyo jamaa amesema? Nyai bako na ujinga sana, kuna ujinga. Kitu na kweli kwamba sisi kama marakoli tunamwona vile tunaji na sukuma kubeza babi sana. Kuma kubeza badama anu lakini mkidari. Unajua mkidari nini? Mkidari ni kwa mtoni. Mtoni. Ujinga ni. Mtoni wapi shikanisha mkidari ni kitanda. Sasa wewe ungependa kuambia serikali? Kabla niambiane serikali ningependa kutusu mama mfupi mwenye kwa hapa. Huu mama mfupi mwenye mwili ni kubwa ni kama nduma ina ladha. Ukiangalia sura yake na kaka kienyeji. Aji ridhi mtoto ajaiza. Ana bwana analala na makiateka nonsense. Mama anasema wewe ni sura yako ni mbaya. Sasa wewe sura yako ya mama makiateka na leo kila siku. Angalia mgonjwa kama hawkstick. Mama sawa. Mama sura mbaya sawa. Hala. Hii kitu ni serious. Hii kitu ni serious. Nilikwambia tutakuwa ni serious. Ni kama wanapigania mtu. Hii si kawaida hii. Hebu uliza huyo kama wanapigania mtu huyo. Mama nani? Mama Adema. Ama mama nani? Mimi sitaki kuongea, mimi naitwa Nyaimba. Na ukiangalia mama vijana wangeza kuna hasira. Kwa nini? Alikuwa ameniomba sufuria yangu kubwa nikaenda kutafuta sufuria. Nipenyeleenda kutafuta sufuria kubwa nilipata. Anaishi kwa George. Na huu George nimbaki na kwanga pale ni kama imebendova. Na hiyo tangio siku tangu nijua siri yake mama amebaki nikachema Phoenix. Na mimi siwezi ongea na mtu sura yake inakaa. Dada ndio picha rap moy. Hey. Ukiangalia unasikia? Amaanza matusi yangu. Amaanza matusi? Sasa huu George ndio kukupigania. Huu George unaambia nini? Mkifai. Ni mwenyewe niko na asus. Niko na asus. Yeah. Amona. Sikutano mwani. Mara moja tu. Sikutano. Eh? Asa leo sura, angalau nikukunjia sura wewe. Unafanya nini hapo mwani? Boneza vita. Anajua mimi namcharaga proper. Wewe nikishika chini, alifinyanga kama manaku. Hakuna kitu unaniambia wewe. Mbona ndio nimekutana kwa barabara na watu wanakuonea huruma? Wewe ni mboi na meno. Wewe kitu unataka kuambia? Wewe Steve Simba boy. Na nanipenda. Na kuna kitu tutafanya. Wewe kama na Asus. Sasa tuna Asus atakupeleka wapi? Sasa unaambia Simba boy huyu utabana na sura. Nonsense. Ana mbele wala nyuma. Ana sura lakini ako na pesa. Simba boy ana sound. Ana sound. Simba boy. Simba boy ako paka na t-shirt white. Tena nilipofumia huruma. Wewe.
Kumbe hawa watu wanapigania Sipogoi. Wanapigania Sipogoi. Ndio story. Wanapigania Sipogoi. Eh, Sipogoi. Wanapigania Sipogoi. So, hii beef yenu unaona ikiisha very soon ama? Hii beef labda ongeza tu unga. Beef haiwezi ishia hapa. Utaongeza unga beef ishi. Kabla nani mjibu kisikia sauti yake na bwara bwara, sauti yake si nyororo haiwezi funga umbwa. Sasa wewe una sauti gani? Huko kuna umbwa. Huko kuna umbwa. Hizi umbwa ambazo zina meno. Huko siongeani na mama wafupi. Hako na umbwa. Yeah. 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 DJ Kulo. Yeah. Na serikali imenyamaza tu. Na imenyamaza imetulia kama maji mtunguni. Alo, wapi makofi ya Sergeant Nyakuni na Mr. Jerry. Wapige makofi, wapige makofi. Utapata pale chachi wote. Wanachekesha watu. Itakuwa jijo mti wangu. Niko salama, niko salama. Nimetulia hapa. Nika vitu hapa. Niko na wasichana wamebeba. Wamebeba kama ndoma. Unyonyaje kolabo na wewe? Ongea na management. Alafu ukienda kuongea na management yake. Sipogoi kuna kolabo mingi mse. Kweli, mimi hata sijui naipanga saa ngapi. Red Prophet. Manze ndio wewe ni mzito. Naona pale YouTube ulikuwa na batu. Eh? Africa. Wewe ni mzito. Africa mzima. Africa mzima. Huyo ameshinda mpaka chachi. Then by then you're going to say, ma. Sad to say, ma. Begin, ma.